Wa Kilifi hamjambo? Kilifi hoye! Kilifi hoye tena! Basi Mungu ni mwema. Tumefika tena Mtwapa. Mtwapa ni mahali pa ajabu. Mwaka jana hivi ilikisiwa kwamba ule mji ulikuwa unakuwa haraka zaidi Kenya hii, ambayo inafanya 24-hour economy. Vile wengine walikuwa tukihubiri, ilikuwa ni Mtwapa. Mjipigie makofi watu wa Mtwapa. Lakini nasikia siku hizi Bombololo na na Bamburi inaenda juu. Aha. Kwa hivyo tumerudi, sio kusema kweli kwa furaha nyingi, kwa sababu ni huzuni kwamba nchi imeenda vibaya. Wakenya waliulizwa wiki iliyopita kwa kupatia research fulani, na asilimia karibu 90-70 wakasema nchi inaelekea vibaya. Na hali tunajua kama hawangemuibia baba kura yake na mother, sasa Kenya ingekuwa tumepiga mbio. Nashangaa wenyewe hawa Kenya kwisha wanasema eti kwa muda mfupi wametengeneza, wameunda, wamefix economy ya Kenya. Ni uongo si uongo? Yaani kufix uchumi ni kufix mwananchi. Wewe unamhujumu mwananchi, unasema umefix economy. Kama wamefix economy, kipimo haswa ni vile shilingi ya nchi hii inavyopambana na dola zingine. Kwa mfano dola ya Marekani, ile inaitwa euro ya nchi za bara la Ulaya, na hata diri wale wanaenda upande wa Dubai na kwingineko. Sasa hivi dola moja ya Marekani inakaribia kuwa shilingi 140. Hiyo ni kufix uchumi ama ni kujifix? Maana yake ni kwamba bidhaa zinazotoka ng'ambo kuja kusaidia sisi kufanya biashara na pia kufungua mafaktori, raw materials haziwezi. Gharama iko juu zaidi. Pengine walikuwa wakidhani kufix uchumi ni vile naona baobab tree ya kutoka Kilifi inawekwa kwa meli inaenda Marekani. Pengine anaona hiyo. Ni maajabu haya. Tuna utaalamu wa kutosha nchi hii. Wengine wetu walikuwa kwa serikali. Mimi na Raila tulikuwa na Kibaki tukisaidiana. Ndio tukaanzisha mfumo wa free and compulsory primary education. Wakati Raila tulikuwa akisema kwamba it will be free secondary education. Sasa hivi hata vile county women rep ameeleza kwa kindani sana vile walimu wanasumbuka. Yaani ile inaitwa ile mfumo wa sasa, mwalimu akitaka kusoma mambo unamletea kuku. Nyumbani kuna baki bila kuku. Ni lazima mtoto wa bara ajue swimming, na hakuna hata mabwawa ya kuogelea. Maajabu haya kuonyesha hawajafikiria vile ambavyo sisi wenyewe kama wana Azimio tulikuwa tayari. Lakini hatufi moyo, sababu nchi ni yetu. Nchi si kampuni. Yao naitwa Gachagua. Yaani mimi nimesikia maajabu Kenya hii. Yaani mtu mzima anasema kazi yako ni kutoa mtu wa Azimio pale unamrudisha nyuma. Na Kenya iko na kampuni wenye hisa vile ndugu Raila ameeleza. Kwa hivyo tutaandamana. Wangapi wa tayari kuandamana? Na tukiandamana vile mother amesema, tubebe white handkerchief. Tukienda kule sisi hatuna kijana mmoja alisema afanywe mambo. Hapana, kijana subiri, tutakuonyesha njia. Si namna hiyo? Tunaelewa hiyo hasira ya wizi. Yaani ukiiba kura ni kama pia unaiba unga. Na mimi najua wananchi wote wako tayari kabisa. Si ni kweli?
Hapa nimekutana na Mkamba moja anaendesha ile gari kubwa. Wapi Akamba? Mebo. Maambia hii, mundume ambia hii. Kalonzo emea bau. Walisema katalia hapo. Katalia hapo. Wangapi wanasema tutakatalia hapo mpaka haki yetu ipatikane. Na hakuna woga. Hatuna shida na mtu yeyote. Lakini tuko na shida na uongozi wa mabavu. Yaani kuulizwa mtadu. Hata anasema wanafuata sheria. Sheria gani? Kuna kiongozi hapa wa majority, ndugu Wandai. Hata tukumkumbushe huyo aliyesema anafuata sheria, kwamba wana Azimio waliondoka katika bunge wakati wakakataa maneno ya kubadilisha sheria inayowapa mamlaka hawa wana Kenya kuisha kuchagua makamishna wa tume peke yao. Sheria gani hiyo? If the process is flawed in law, a flawed process cannot give you a valid outcome. Kwa hivyo mambo haya hatukubali. Yaani unaanza kuiba kura in 2023 ukidhania ile mmeiba hiyo ingine, hata 2027 unaiba 2020. Tutakubali hayo? Because kuna uhusiano mkubwa kabisa ya wizi wa kura na maisha mabaya. Kwa hivyo kama punda kweli amechoka, wananchi wamechoka, ndio tunajua atajaribu kila njia watu wasifike Nairobi. Wakifika watakaa chini. Mimi na ndugu Raila na yule alikuwa tumuita Weta alisalimu amri akakimbia huko. Ya? Tulikuwa tunakaa chini juu ya mambo ya tume hii ya Hussein. Vile waliiba kura yetu 2013 na tukasema lazima waondoke. Tulikaa barabarani na tukuwa na shida mpaka mambo hayo yakafanyika. Kwa hivyo haiwezekani kuongoza nchi kimabavu. Haiwezekani. Na hapa mimi ambayo nimeasikia hapa ni ajabu. Wakilifi hao wa Pwani, kumbukeni mzee aliyelala Ronald Ngala. Na ndio sisi tukafuata hayo tukiongozwa na ndugu Raila huyu. Tukaleta devolution. Sasa hata wapende ama wakatae, Kilifi is a devolved unit. Lakini bado kungekuwa na mamlaka. Ndio nimefurahi kuona dada yetu kumbe ni mtoto wa Chibule. Na kumbukeni vijana wazee waliolala kama Jembe Mwakalu. Watu ambao walikuwa hawaogopi. Karisa Maitha. One time Karisa Maitha aliniambia tutaenda tukuwanyorosha hao. Kwa hivyo muwe na huo moyo wa ushindi. Na sisi tuko pamoja nasi. Tuko pamoja nanyi. Na tutahakikisha kwamba Kenya inakaa kwa amani. A nation under the rule of law. Tuwaeleze hawa. Hawaelewi sheria kusema kweli. Hawaelewi. Sasa huyu ndugu Eugene Wamalwa alienda akasindikiza Matiang'i ati kwa kupeleka wapelelezi DCI. Akampeleka huko, kasema na sisi tuliambia Wakisii wako tayari. We are very ready. I don't even understand why Matiang'i should have gone to talk to these people. Because hakuna under the law, hakuna hatia angepatikana naye. Hakuna DCI, na sio kwamba huyu kijana Haji aliambiwa tu andika useme hakuna enough evidence. There was no evidence in the first place. Kwa hivyo Matiang'i ungekaa na ndugu Raila vile alikuja akasimama na wewe. Watu wakiona Raila wanaogopa. Wanaogopa. Tena hiyo. Kwa hivyo tunataka watu wakae ngangari. Wakae ngangari. If it is a nation under the rule of law, believe you me, first of all, we are a nation hata kikatiba which recognizes the supremacy of God. Mwenyezi Mungu kwanza. And then a nation under God and under the rule of law. Kwa hivyo wewe tembea mbele ukijua hakuna mtu anaweza kukudhuru hivi na and get away with it. Kwa hivyo wangapi jameni wasema tutaenda maandamano? Nataka nione.
Taweka epo, tawapa heko wana polisi wetu. You are part of this struggle. Mulikuwa mnapatiwa free medical cover, National Hospital Insurance Fund. Kenya kwisha, wamenyakua. Sasa askari wengine wanajinyonga. Wakiwa wagonjwa, hawezi kwenda kupata madawa. Vile vile hata madaktari, nimesema jana, madaktari zaidi ya 1400 vijana ambao wamesomeshwa na hizo kuku na wazazi hawana namna, akahitimu kama daktari. Badala aajiriwe kazi, aende asaidie watu wetu, anataabika tu. Over 4,000 medical doctors hawana ajira. Alafu unasema mumefix economy. Mumefix economy. Mumefix economy. Kama si vile ndugu Raila ameongea hapa on unity because it is in the constitution. Lakini ndugu, I want to tell you, kulingana na mafikira ya mwanzilishi wa jimbo hili Ronald Ngala na one of the advisors wa Ruto anaitwa David Ndii. Nakumbuka tukiwa naye upande wa Kakamega after 2017 election, akisema to amend katiba, tuwe na mambo ya kujitenga. Kama wanaona wanadhulumiwa na watu wanasema kampuni ni yao, basi wale wengine waanzishe makampuni yao. Si namna hiyo? Wangapi wanasema kama ni hivyo tuanzishe makampuni yetu? Kwa hivyo hakuna mchezo hapa. Hakuna mchezo tena. Haiwezekani inji ikaendeshwa kama watu hawajui. Therefore devolution hiyo ndiyo inaokoa tu. Ndio naona mama governor huyo na governor ambaye ako nje sasa hivi wanashikana watu wa Kilifi bila hofu, bila kuogopa. Hata ingawaje wanapatiwa pesa kidogo, lakini afadhali hiyo ambayo imeleta hapa. Hapa kuna mzee mmoja mlemavu kutoka Kitui. Alijenga soko hapa. Kuna magavana wengine ili wakiogopa kushikwa na kupelekwa mbele. Kwa naonyesha, angalia hii. Hii ndio ulifanya ukiwa gavana sijui nini. Wanaanza kutetemeka. Fanya haki. Huyo contractor hajalipwa. Na yule alikuwa gavana hapa. Na ni mzee Imagine munaibia hata viwete. Unaibia kiwete. Na katiba ina recognize viwete. Kwa hivyo mama deputy governor, angalieni under those pending bills. Muone vile watu wanakimbia wengine, but I thank God that Kilifi liibuka Azimio kabisa kabisa. Mjipigie makofi. Wakati unaenda kwa sasa hivi, mimi na furaha zaidi. Na naomba tu nimkaribishe huyu ndugu. Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Thank you.